hiyo ni na bado. Uzi nyani huu. Nikupatia password ya moyo wangu. 000. Hey. Na hiyo bado tusika kwanza. Simu ndio hii. Simu ndio hii. Eh? Hata hivyo niko na wimbo. Eh? Naweza kuimbia? Naweza kuimbia. Wewe ni mrembo. Unashinda sukari. Nitakupeleka nyumbani huko wewe bibi yangu. Watano mimi ni msanii. Watano? Si ni wimbo. Isikutishe. Na bado. Hata naweza kupatia tu t-shirt ingawa nimeiomba. Ni vile tu nimeiomba. Amezidawa. Ewe ngona kuna kuna mrembo. Sawa natakaje? Usiongee na yeye ongea na mrembo. Mrembo mambo. Poa. Mimi naitwa majina refu AK. Eh matikete ndo naye anaonekana. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ashi. Wow, Ashi ni na poa. Ikoje hivi? Iko fiti. Bro, lama ngukia. Shikilia hapo hapo. Afadhi. Ashi. Wewe si kumishia kwa ganayo. Kwa na kwa na shida tena. Alikwambia? Hata ba. No.